Mnyama Simba wakundu wa Msimbazi ameendelea kujimarisha siku baada ya siku. Hii ni baada ya kikosi cha Simba kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, hususan katika ligi kuu barani Afrika ambayo inaendelea kutimua kivumbi. Na utakumbuka basi, mtazamaji wa Lux Sports TV, Simba iko kwenye nafasi ya sita kati ya timu ambazo zimeingia ambazo zimefuzu robo finali ya kombe la mabingwa, yani CAF Champions League, msimu huu wa mwaka 2022-2023. Kwa hiyo Simba wameendelea kujiimarisha, ambapo katika mechi yao ya mwisho waliweza kucheza na timu ya Raja Casablanca, ambapo waliweza kupigwa goli tatu, huku Simba wakibuka na goli moja. Sasa bwana, Simba imeendelea kujimarisha hususan katika eneo la mabeki, na tayari beki wa klabu ya Cape Town City Nathan Fusika Idumba, kijana mwenye umri wa miaka 23 tu, ametajwa kusajiliwa katika kikosi cha Simba. Hii ni baada ya kijana huyu kuonekana kwamba anafanya vizuri sana katika klabu yake, na huyu ni pacha wa Enoch Inonga. Itakumbukwa katika mechi yao Simba Sports Club na Raja Casablanca, kuna magoli kama mawili hivi kama sijakosea, ambayo yalisababishwa tuseme na beki Kisiki, beki Onyango huyu, wengi wamependa kumuita babu, ukisema umri wake nini, anafanya vibaya pale kikosini. Kwa hiyo huenda basi beki huyu anayekuja kutoka klabu ya Cape Town City kule nchini Afrika Kusini, Nathan Fusika Idumba, ambaye ana miaka 23, atakuja kuchukua nafasi ya Onyango Achieng kutoka kule nchini Kenya. Mtazamaji, kabla sijaenda kukuonyesha video ya beki huyu ambaye amekuwa ni matata kabisa, Nathan Fasika Idumba, nikusii basi, kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili pindi tunapopakia video zetu uwe wa kwanza kutazama video zetu. Mwamba huyu hapa anakipiga balaa, ni noma, hatari na nusu. Wenyewe wanasema ni wa moto. Huyu hapa kijana Nathan Fasika Idumba, ana miaka 23 tu. Tazama uwezo wake hapa, mtazamaji.